ndio unataka roho aishwe. No, no. Kwa nini una mambo? Atakaye moyo mwenzake kwa kumroga basi amefariki. Tafua. Usichukue sheria mkononi. Anasema hii shamba ni langu. Abada. Kwanzia kichwa, mkono, tumbo, eh? Na kiuno. Abona mnakufa. Abona. Unajua wewe tatizo moja. Yaani unavyoponda matope na akili yako matope. Si nimesha kwamba kama yule mwanamke ni sivitaki. Mama, kama umeshindwa kumupa viungo, nenda kafundishwe. Nenda vienzi wakakufundishe mama. Hebu punguza kwanza futu. Umupe viungo mzee wako. Mimi sitaki kumupa. Unaona mke wangu? Kwambia leta buku kama sio hivyo nitakumea kwa polisi mzee. Nendapo utamfuata tena dada yangu mzee juu umekufa umekwisha. Ah. Tena kwani kumana pale. Mimi nikakuzia nyama nguruwe kidogo tu. Wewe. Asubuhi tena. Nitamwonya kumsikiliza. Mzee nimekuona. Hino siku yangu ya kuzaliwa. Eh? Afu ndugu yake ya Eva. Vuruga mimi wewe Juma wewe. Naenda kuvuruga. Juma yule. Abona. Lazima msamehe. Deborah nimesema hivi, piga magoti kama kakako unaongea. Mzuri, tunaona mko. Hapa nimemaliza kuongea. Sio usimuone. Niache. Bwana, ukalivute katika kitabu cha hukumu. Lipa mema kwa mabaya. Inaonekana Mungu amekumba. Hana stress yoyote. Kweli? Eh? Yote mnafanyaga mmeona.